Shit. Hapa si mchezo. Au vipi? Naitwa Daktari Kokoro. Kama unavyojua, hapa ndo nyumbani. Nimeamua kuja phone leo ili niweze kutafuta samaki. Tafuta samaki, kama si changu basi patamu. Nipikiwe chakula cha kipwani original. Nikule chakula cha Kimombasa, chakula fresh. Ndio maana nimekuja hapa tafute mvuvi angalau anipe samaki nikapike sima, wali mbomu, ile sima hivi ya Wagiriama ile. Na samaki ya kupaka, samaki ya kuchemsha, wanazi. Wacha niangalie mvuvi hapa nimwite. Angalau. Mzee Hamisi. Leta samaki bana wewe. Jana umeniweka sana, ninapika sima kubwa huku letea samaki. Wacha nichukue kitoweo kidogo samaki. Lete kitoweo hapa. Pata samaki kidogo hapa angalau. Samaki kidogo unapata. Lete. Wacha mpate lift kidogo Wacha mpate lift kidogo. Haya. Wacha sasa mzee samaki wangu ndo. Samaki. Nashukuru Mungu. Napata samaki leo. Samaki ndo hao mama. Wacha nikwambie Zuu. Jodari hakuna. Hebu njoo. Njoo mzee Hamisi njoo. Maana mimi nataka jodari ama sulisuli. Njoo mzee Hamisi njoo. Njoo mzee Hamisi. Lakini wao pia sio wabaya. Mama. Kwanza acha nikwambie. Kutoka jana mzee ameneka sawa. Nilikwenda kitoweo nikapika sima kubwa jana hakuniletea. Sasa amenipa hawa. Wewe pia unanunua samaki? Mimi nakuja fuata samaki lakini sio hawa. Wewe unanunua samaki gani? Mimi nataka jodari ama sulisuli. Wako pale juu. Pale juu tutapata. Ngoja. Watumia jodari ama sulisuli? Mimi natumia jodari. Wewe unapikia nini wewe? Jodari ama sulisuli mimi napenda kupikia biriani. Biriani babu wewe. Biriani ya samaki kutoka wapi? Samaki. Ilitoka wapi? Si samaki kama wako tujue baharini bebe samaki. Ngoja. Hawa samaki mimi ninapojua ni sima, mchele na vyakula vingine. Hiyo biriani sisikia. Pole mwenzangu, potea wewe huko Mombasa wewe kumbe. Sasa kwa vile pika biriani ya sulisuli. Wewe bwana, Hamisi. Sasa hiyo sima nimeahirisha. Sika bwana samaki wako bwana. Uli tena sima. Na kufuata wewe. Wanifuata mimi kale biriani. Naona biriani na sulisuli. Twende leo kale biriani. Sasa hizi ni vitunguu zile za nini saumu sio? Saumu. Tumesema hii ni kitunguu saumu ili ukisikia mtu sitaki nitaachwa mwaka huu basi ndio hii. Hii ni dawa mapapayu, ni tembe za mapapayu. Si tembe za mapapayu. Nini? Hizi sasa ndio zile zinazoitwa pilipili manga. Pilipili manga. Sio kasema kungu manga. Pilipili manga. Okay. Sikia. Sasa hapa leo nataka mimi ikibidi sana pia unifundishe kupika. Usijali hapa kwao. Haya. Sasa kama unavyojua tumesema kwamba leo na mganda huyu mama leo. Sako kwa bako mpaka nijue jinsi ya kupikiwa biriani ya sulisuli. Na hapa tuko shopping ya pili ambapo watakwenda chukua vitu vyake. Tuangalie, je, upishi wa pwani unahitaji nini? Si sura peke yake, unahitaji nini? Mapochopocho, mazagazaga ndo haya. Twende mama. Sasa kwa hivyo biriani bila hii hakuna biriani. Na kitu kingine muhimu katika mapishi na mankuli yale ambayo yanapikwa ya Uswahilini, hii inaitwa pilipili ya mbirimbi. Yaani unakula pilipili ya mbirimbi na biriani, unatafuta mahali unakaa na kitako. Biriani hapa, mbirimbi hapa, mambo halwa bwana. Halo, wasikie maneno haya. Nasikia, na mimi ningependa kuambia kabisa yule mtazamaji yuko pale ya kwamba ukienda kufanya shopping mahali, fikiria nanunua nini, si kuanza kutata huku na huku. Nachoka kuanzia saa hizo mpaka sasa. Unajikana nataka daumbu ama wataka nini sasa hapa? Wewe unataka kula. Nifuate tu ndo kale biriani. Tulie ngoja mmalize. Sawa, mimi niko hapa. Ngoja tuchukue maembe. Sasa andamana sisi kutoka hapa sokoni hadi kwa Aunty Zuu tuweze kujua biriani mufti inaliwa namna gani, na mimi ndo mchukuzi.
Hizi ngozi kwa nini unatoa? Hizi ngozi naitoa kwa sababu ngozi ngumu. So isikia? Yeah. Ingete kama ngozi ile ya papa. Ushaona? Sasa nitakapopika na hili jigozi, nitakuwa kama ambaye na haribu. Utakuwa haribu. Sasa mpaka nikate ngozi yote nitoe. So hii ngozi tunaweza kutengezea nayo kama matwari ngoma hivi. Hii ngozi nitakutengezea belt uvae, unaonaje? Asante. Sasa tunakula biriani ya kikweli kweli. Ya kikweli. Kwa mara ya kwanza kuona upishi wa biriani na samaki. Mimi ni mkazi wa Mombasa, naishi Mombasa na nimeshangaa sana kuona kwamba kuna baadhi ya wapishi ambao hawagundua kwamba wanapika vitu kama hivi. Okay, now next tunaenda wapi sasa? Hizi ni pilipili manga. Pilipili manga. Hizi hapa ni iliki. Iliki hizi. Hizi bado kavu hizi. Ushaona sijazishambua maganda bado. Ziko fresh, siwaziona wewe mwenyewe. Haya, hii hapa ni bizari nyembamba. Bizari nyembamba? Nishaisaga kabisa hii. Hii si dawa ya macho? Si dawa ya macho, hii bizari nyembamba. Haya, hii hapa ni tangawizi mbichi. Naiponda. Hii si smiti hii. Huu ni waitwa mdalasini. Mdalasini. Vigongo kiviona vijiti. Lakini vile ninausaga unakuwa hivi. Asante. Hiki hapa nacho kitunguu saumu. Haya. Sasa hapa naanza kutayarisha wale samaki wangu tukiendelea taratibu. Nataka kuwaunga. Nishatia kitunguu changu saumu na limau na chumvi. Kwenye hapa samaki sifai kumtia viungo vingi kwa sababu bado kwenye rojo nataka kutia. Kuna kitu natengeneza itwa rojo. Kuna kitu nataka kutengeza itwa rojo. La hii huyu samaki sasa. Sasa samaki ametiwa limau, ametiwa kitunguu saumu, ametiwa na chumvi. Maneno ni wapi sasa? Maneno sasa tuingie jikoni pale. Sasa hapo nimeshabandika sufuria yangu hiyo. Nataka kuanza upishi wangu wa rojo. La Jodari. Naweka mafuta. Mafuta kiwango cha kama mita ngapi ama kilomita ngapi? Itategemea na wewe mwenyewe wapika saizi gani. Sasa tutatia vitunguu. Kunaingia vitunguu. Utacheza sana leo. Nakwambia mira yangu nione rojo linavyotengenezwa. Aunty Zuu, hii kazi imeanza kitambo, nafikiri unajua kupika biriani. Sana. Mbona usifungue hoteli watu wa Mombasa wakajua jinsi biriani halisi inaliwaje? Maana yake haya unapika ngoko nyumbani. Kweli kakangu. Funga hoteli hapa. Kokoro. Hoteli mimi nilikuwa nayo. Alafu ya biriani. Ukiulizi ya biriani wapi? Kwa Aunty Zuu. Wapata. Lakini ndugu yangu tuko Mombasa huku. Siwajua mambo yake. Waliniroga. Nikafilisika. Walikutupia dude. Walinitupia skadi 6GB. Ukafunga hoteli. Chini. Hoteli nikaifunga Sasa vitunguu vyangu viko tayari. Waviona Waviona kala yake? Utateketea basi taratibu. Chungo usiteketee. Iko tayari. Naweka carrots zangu sasa. Kama nilivyokuambia. Sasa natia bizari nyembamba ambayo ilikuwa tayari. Nishaisaga hii. Natia mdalasini wa unga huu. Mdalasini ambao umesagwa huu Hapa sasa nishachanganya mchanganyiko wangu wa madawa yangu yale. Siwaona tena rangi imebadilika, si kama mwanzo Mwanzo ilikuwa kitunguu na carrot. Sasa imekuja rangi ya rojo. Sasa imekuja golden brown powder. Golden brown yani sawa. Ushaona imeiva sasa vizuri, tunatia zetu tangawizi na kitunguu saumu. Natia tomato sasa. Tomato au nyanya. Si nyanya rukia. Si nyanya rukia, nyanya. Nachanganya mchanganyiko wangu. Biryani ya Jodari. Natia sasa tomato ya mkebe. Naweka mala. Nazidisha utamu yani. Uniuliza mbona utii maji? Haya sasa ndio kama natia viazi kwanza, alafu samaki atafuatia baadaye. Very good. Kwanza nilianza na vitunguu kama mlivyoona. Nikakaanga vitunguu vyangu mpaka vilivyo change color vikawa brown. Nikaeka mchanganyiko wangu ule wa carrots
nilikuwa ambazo nimezigrate, si karoti za vipande kama mlivyoona, nilikuwa nimezigrate. Nikakaanga karoti zile mpaka zikashikana na vitunguu, zikachange color, zikawa golden brown. Nikaweka spices zangu, viungo ambapo ni iliki, mdalasini na pilipili manga na bizari nyembamba. Nikazichanganya zote kwa pamoja. Baada ya hapo nikatia tomato za madonge, ikafuatia tomato ya mkebe, ikafuatia maziwa mala. Nikakoroga mchanganyiko wangu ule mpaka ukashikana. Baada hapo sasa viungo vyangu vyote vilivyokuwa vishashikana vimeiva, nikaweka viazi. Sasa hapa ni viazi vinaendelea kuiva. Viazi vikishaiva kidogo, tupate kumweka jodari wetu, kwa sababu nikisema namweka sasa hivi jodari atavurujika. Hapa tutakula biriani ya jodari, tutakula borohoa la jodari. Hapa sasa natia mchele wangu taratibu. Pole pole hoe. Sasa kwa yule mtazamaji ambaye uko nyumbani na angependa kupika biriani kama ya Aunty Zuu. Ndio. Mbali huyo mnatumia saizi ni huu mchele wangu ninaotumia saizi ni pale. Ama akatumia gani mwingine? Ama kuna dawati. Ama kuna sunrise basmati. Unavyopenda mwenye. Kuna mchele siku hizi waitwa Mariam. Na Fatuma. Na Kokoro pia huko nasikia. Kokoro ni kiungo muhimu katika. Basi nasikia pia kuna mchele waitwa Kokoro huo. Wali wangu umekauka huu. Nataka nifanyeje? Nitie rangi. Hii inaitwa food color. Nitatafuta nafasi hapa kidogo niweke rangi yangu, alafu nifinike. Mbona ntia kidogo na mimi? Natia kidogo kwa sababu nitatia kila pahali, sieki sehemu moja. Nitafute nafasi tena, nitie tena kidogo. Tafadhali huo ni mwiko wa makaa. Usiniharibie chakula changu. Nitafute tena sehemu niweke tena rangi yangu kidogo. Nataka kufinika hapo sasa. Ukipenda waweza ukatia karatasi ukafinika. Sasa wali wetu wa biriani tunaweka hapo kwa ajili ya kukauka. Viazi vyetu viko tayari kama mnavyoviona hivi. Viazi vishaiva. Rojo letu liko wapenda kula bwana. Si ungoje tu tumalize. Hai. Sasa naweka jodari wangu. Bismillah. Wewe unataka kula? Kula tu wewe, una freezer kwa mdomo ulisema? Haya. Kwa wale wasiojua ngoza jodari, hii ukiweka nyumbani kwako, kama nyumba yako kuna usiku ulali, unaota ndoto mbaya, unaota unanyongwa usiku, hii ngozi unaiweka njoo kama hivi. Inakauka. Itafura kidogo, jinsi inafura, unaona fura, halafu baadaye itakauka. Itakuwa nyembamba. Hivyo inafura namna hiyo taratibu. Hivyo inavyokauka. Haya tunayofanya hapa si ati ni mambo ya matani, we are very serious. Jodari, huu moshi utakaponuka ukiingia kwa nyumba yako ndani, hata ule paka unasikia kilio siku kamau haji ngo. Hii paka kiingia kwa nyumba yako ndani, ngozi zake zinashambuka kabisa, anabaki paka akiwa yuko bila paka skeleton. So hii inaogopewa. Sasa hii ni nzuri, unaweza kutengezea inatoa ile sijui casket. Hii hapa bracelet. Hizo. Unaweza hiyo ukanda pia belt nzuri. Lakini ukifunga hii hiyo belt ukaifunga hapa, usipite karibu na paka. Ukiferi pale bahati mbaya mvua inyeshe upande wa pili utanuka mbuta. Nimekwenda zangu kuoga, nimerudi tena. Sasa tayari kupakua, kutoa ukoko. Biriani yetu naanza kwa kutoa ukoko. Zamani nilikuwa nikitiliwa nikila hii. Wapenda sana wewe. Basi. Nimeanza kwa kutoa ukoko wa juu. Na uweka kando. Wali wangu wa biriani ndio huo mnaoona. Mashaallah. Rangi imeshika vizuri hiyo. Naichanganya rangi yangu ili ipate kutoa rangi nzuri.
kwa mlo wetu wa leo ambao umepewa kiustaarabu sana. Huu ndio wali wetu tuliopika wa biriani. Nadhani utakuwa mtamu sana, yani mimi mwenyewe nitaweza ndondoka. Sasa tunarudi hapa sasa. Hapo penyewe sasa. Sasa hii ndio inaitwa rojo la biriani. Rojo hili nimelipika na samaki wa Jodari. Sasa hii ndio biriani yenyewe sasa. Ndio niko tayari kuandaa. Naweka rojo langu la Jodari na viazi. Si unamuona hajavurujika? Yuko vile vile samaki wangu. Hana miba ya kukufanya upate tabu wakati wa kula, hamna. Unakula kwa raha zako. Naona viazi vimekaa vizuri. Viazi viko vizuri, viazi vimeiva. Samaki yuko tayari ameiva. Asante. Hapa kilichobakia ni kula peke yake. Mama, naomba kufunga mlango tafadhali. Funga mlango, waogopa wageni waingie. Sio vizuri chakula kingi hiki jamani. Funga mlango mama. Uchoyo huo. Huo ndio uchoyo huo. Nispendi, ungekuwa mchoyo mimi singekutoa baharini mpaka nyumbani kwangu. Mama, najua si mchoyo. Na mimi ningekuwa mchoyo. Haya, biriani yangu ndio hiyo. Biriani angekushikia utaila yote hii. Kwa ndugu watazamaji, Aunty Zuu ashamaliza kazi yake ya kupika biriani ya Jodari, na kama unavyoona alivyokaa amekolea. Hii inaliwa na watu ambao ni wasomi, watu ambao wanaona mbali, watu ambao wako wanajua kula kama vile wewe. Hii unakula fresh, unakula poa kwa roho safi. Now, kama una swali utauliza, na mimi nasema kwamba safari ni kubwa sana. Ungependa kujua nini wewe? Ungependa kujua nini? Je, Lamu kwaliwa nini? Habari tunayo. Watamu wanakula nini? Tunayo. Ukisema Meru pia tukutengezee juice ya mgoka. Tunayo. Kwa hivyo hapa Aunty Zuu hachezi na kazi. Biriani hii ya Jodari. Ya Jodari. Now, kwa lugha sanifu, yote tumezungumza hapa ni kwamba tegea mapishi aina mbalimbali. Tukitembea Kenya nzima kukwambia je, biriani ya mama yalika yailiki? Yalika. Arabu tunayo hatuna? Tunayo. Walisema kama haikuiva tutaila hivyo hivyo. Kama imeiva tutakula hivyo hivyo. Hasidi we.